We are committed towards ending menstrual stigma. We are committed towards ensuring that our girls and women get good environment during the menstruation. Kwamba menstruation is a normal process ambayo inafanyika katika wanawake. Inaanza katika umri wa miaka 8 hivi 9 ikielekea hadi miaka 50. Kwamba kila mwezi mwanamke huyu atakuwa anapata hedhi yake kila mwezi. Kwamba wanawake wanataka support kubwa sana na tuko hapa, we are committed towards that. Tena tuko na mambo mengi ambayo tunaita kama inaitwa myths ama taboos ambazo kama tunaweza sema we are committed towards ending those taboos in our county, ambazo utapata kwamba wakati mwanamke akipatika hali hiyo ama msichana pengine atafungiwa kwa nyumba hata asiende shule ati kwa sababu ako katika hali hiyo, ama kwamba ataonekana katika watu. Tuko hapa kwa sababu ya kusema kwamba it's a normal process na kwamba wanawake wetu wapate support, wapate sanitary pads. Tuko na reusable, tuko na disposable, kwamba hakuna mwanamke anayefaa kujificha kwa sababu anapata ako katika hali hiyo, kwamba wanawake wetu wapate hizo pads ili waweze kuwa free.